Unajua, mimi nimewasikiliza tena kwa makini wazee. Na mlioyasema ni maneno ya busara na muhimu sana. Lakini unajua tatizo la watu wa siku hizi ni kwamba wamezitupa mila zao kabisa. Unajua pamoja na hizi dini zilizokuja zimewakengeisha watu kabisa. Yaani haoni chochote kizuri katika hekima ya wazee wetu. Yaani wametupa jongoo na mti wake. Wakasahau kuwa mwacha mila ni mtumwa. Vizazi vijavyo havina mila, havina hata utamaduni. Acha nikwambie, tayari niliyopo hamna chochote. Watoto wa siku hizi wanafikiri kuwa uzuri ndio ustaarabu. Wacha nikwambie. Hiki ni kizazi cha Japani. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Mimi mjukuu wangu alikuja hapa kipindi cha likizo. Mimi nilitambua kuwa hajui hata neno moja hivi la lugha yetu. Tulizi kuzungumza nao Kiingereza, Kiswahili hapa katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi unajua ni nini? Ni kwamba hajui tofauti ya mbuzi na kondoo. Yaani wao wote ni kondoo. Ai. Kondoo nayo utajua nyuma ushindwe kuwahi. Sasa kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini. Heri hapa kijijini. Wewe katika umaskini wetu. Sasa Beni, unazungumzaje bwana? Au tayari umeshapitia mahali na kupiga pege mbili au tatu kabla ya kuja hapa? Mimi kwa kawaida huwa sielewi. Hapa nikanywa nani hapa? Yote mzalewa na mniache mimi bado mzima. Sasa sikiliza. Zamani watoto wa kiki hawakwenda skuli au kurithi.
Siku hizi wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walitegemea mifuko za waume zao. Hali sasa ni tofauti. Tamaduni, mila na tuzo zinazidi kuyakubali mabadiliko. Unajua thamani ya kike katika jamii imepanda na kupanuka. Kuuza haa yote ni kazi bure. Sasa unaongelea watoto gani wa kike? Watoto gani? Sasa ni hawa wayana. Hebu wataje wengine. Si neno ni hawa kumi. Lakini watoto wetu wa kiume wazi kuwalinganisha nao hata kidogo. Watoto wetu wa kike na wa kiume hawalinganishiki hata kidogo. Sikiliza, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka sisi tulidhani mtoto wa kike akisha kuwa ataolewa na akuache. Unakumbuka tulivyo kushinikiza kuwa mke wa pili ili uweze kupata mtoto wa kijana? Nakumbuka. Afadhali hivi ulivyofanya. Kumbe watoto tulio wadharau sasa ndio nyota ya nyaa. Sasa kijiji kina mwanga. Ati mwanga? Mwanga hasua. Juzi mtoto alikuja hapa akiliendesha gari sana. Mimi nilishangaa nani huyu anaingia huku kwetu sisi kina yake na kulikubalia gari lake kupitia pasipo na barabara ya maana. Mimi kutizama ndani. Nikamwona neema mtoto wetu akiwa ameshika usuka. Unafikiri nilikuwa furaha kiasi gani? Sasa kila mahali niendapo nawaambia watu tunasema wa kike anaye huruma. Alikuja hivyo alivyokuja, lakini sio wetu tena, kwa maana sasa anakwake. Lakini angekuwa mvulana yangejua kuwa babake yuko hapa. Mwenzetu yoma hapa asingekuwa anakunywa uji ovyo ovyo. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka huko kwa mjini. Sasa mzee mwenzetu hapa amebaki kujituma kama kitoto kidogo cha miaka 10. Ni kweli. Yeye ameenda kupata matibabu na atarejea kupata nafuu. Kweli. Ni sawa. Hatukatai ni mgonjwa. Lakini mume ambaye ni mwanaume kweli hangoji kuelezwa hicho kinachofanyika. Yeye kushirikishwa kwa hicho kinachofanya. Sidhani kuwa mtoto wa kiume yangekushirikisha na pia kujua unahitaji kula. Sasa wewe nikuulize, nipi muhimu? Mtu kwanza kupata matibabu au kuja kumfikia mwenzake? Kwanza nikuulize mzee mwenzetu. Muda huu wote wewe uliokaa, ni nani anakupikia? Mimi. Hii ni miaka ya kujipikia? Wajua ningeelewa kama ni siku zile ulipokuwa, ulipokuwa kijana, ulipokuwa mwalimu kabla hujafutwa kazi. Lakini sasa ona sasa. Misuli yako imenyauka. Mzee. Aidu. Yaani wewe umenikumbusha zamani sana. Siku za ujana wangu wakati nilikuwa naenda skuli. Majira ya alfajiri. Niko na kiboko mkononi. Aliyekuja baada hapo hata kama hakuwa amekosa, hakuwa na lake. Bimbo. Siku anataka nyenyenye. Sasa asubuhi niko darasani. Jioni niko kazini tena. Kiboko mkononi. Sio siku hizi huwezi kumnyosha mtoto kwa kiboko tena. Si ni ukweli? Unanyosha? Namsikubali. Alafu nilikuwa na vifunga kwa baiskeli naenda kuvisaidia wikendi. Mpaka pale jembe iliponyosha mikono na kugoda. Haikuwa kama mnavyofikiri. Unajua wenzangu hapa walinishiriki, walinirai kuonja ulevi. Basi mimi polepole nikaanza kubugia, lakini kwa kuficha. Mpaka pale tembo iliponikamata mimi ikanifanya kuwa mtu. Sasa mzee, nikuulize, ukaacha kazi? Mimi ni hapa nilishindwa kuingia kazini bila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Yaani hata pale nilipopewa mtihani wa kwanza kuipitia kazi za familia, mimi hapa tembo ilinifanya kuwa mtumwa na mraibu.
Ndio ukaacha kazi ya? Oh. Nilishinda kuingia kazini kila siku. Kumbuka siku zile. Mkewe alikuvumilia kweli kweli. Angefanya nini? Ikilikuwa kipindi kigumu. Mimi hapa nikiangalia ng'ombe na shamba, yeye huyo anashika barabara kwenda kuuza maziwa au bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingeza. Lakini ni kwamba siwezi kumwambia hivyo, maana ataanza kujishaua. Ndio maana basi yeye amegala huko muda wote huu. Yeye ameenda kwa watoto wake, mimi niko hapa kwangu. Alipokuwa huko unataka kuwa wapi? Sasa hiyo ndio raha ya kusomesha. Sasa Deni amepata dawa ya raha. Aite huyu hapa amekuwa kinikera sana mambo yangu. Yaani pilipili iko kwa zani yangu, lakini yeye inamweza sana. Yaani wewe ona, shida yako ni kujipiga kifua. Unajipiga kifua, yaani kana kwamba wewe ndio uliye na watoto waliosoma na wanaajira. Wapo umesomeshwa mpaka wapi? Ni neno hawawezi kufanana. Lakini pia wao wamesoma kiasi cha na wana kazi. Muze, kazi gani? Wanangu mkubwa si ni engineer. Wanangu ni engineer. Mwanako hafanyi kazi kule kiwandani wanakochinjia kuku? Kwani engineer ni nini? Engineer si ni kuendesha mitambo. Unaona mwanangu anaendesha mitambo, yaani hapa tu hapo kiwandani, na bila yeye hakuna kitu kinaweza fanyika hapo ndani, kwa maana yeye ni injinia wa kutegemewa. Basi huyo ni injinia. Na wewe usimdanganye mwenzako, huyo si injinia, ni fundi wa mitambo tu. Kwani injinia nini? Yeye ni nini? Unajua wazee wenzangu, kilichotuleta hapa si kupimana nguvu au kuwasema watoto wetu. Watoto hao wote ni wetu, ni fahari yetu. Tulikuja hapa tucheze na tusherehekee haya mazao yetu. Basi wazee, tule na tusherehekee. Yabarikiwe mashamba yetu. Yabarikiwe mimea yetu. Vibarikiwe vizazi vyetu. Ah.